Yes, naweza nikasema kwamba Yanga inazidi sana kuvuka viwango, lakini pia inafanya vizuri sana katika soka la hapa Tanzania. Tukizungumzia swala zima ambalo wamelifanya, basi ni dhahiri shele kabisa Dar es Salaam Yanga Africans inazidi sana kufanya vizuri. Kesho tutakaribisha derby ya Kariakoo, tukizungumzia inamkutanisha Simba Sports Club ambaye amezaliwa mwaka 1936, lakini pia mbali na hapo inamkutanisha Dar es Salaam Yanga Africans. Wenyewe watakutana kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Ni derby moja nzito kwa kweli kwa siku ya kesho, na mechi inaanza saa 11 kamili. Bila kupoteza wakati, niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Unafahamu kwamba Yanga Africa imeshika top 3 katika Afrika? Tasaka kwa kutulia, niko na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kukusanya takwimu duniani kwenye soka lenye makao yake makuu nchini Switzerland, International Federation of Football ESOL and Statistics, yani IFFHC, limetangaza top 20 za virabu bora Afrika kuanzia tarehe 1 Septemba 2022 mpaka 31 Oktoba 2023, ambavyo ni hivyo hapo juu. Sasa na kusomea pointi nzito kwa kweli, na kwa mujibu wa IFFHC, hukusanya pointi kupitia mashindano yao yote rasmi, yani ligi kuu, CAF na FA Cup za nchini nchi husika, kupata RAIS ya viwango vya ubora wa mwaka husika. Sasa katika top, yani kuna watu 9 ambao wamefanya vizuri kwa kweli. Wa kwanza ni Al kutoka Cairo, Al Cairo kutoka huko Egypt, yani Misri. Wa pili ni Wydad Casablanca kutokea Morocco. Wa tatu ni Young Africa kutokea Tanzania. Wa nne ni Piramidi kutokea Misri ambao ni Egypt. Wa tano ni Mamelodi Sundown kutokea Afrika ya Kusini. Wa sita ni Farabat kutokea Morocco. Wa saba ni Raja Casablanca kutokea Morocco. Wa nane ni Zamalek kutokea Morocco. Wa tisa ni CR Belouizdad kutokea Algeria. Hivyo ni vikosi 9 kabisa, yani timu 9 ambazo zimefanya vizuri katika shirikisho la kukusanya takwimu duniani kwenye soka lenye makao makuu yao makuu yapo Switzerland, yani International Federation of Football ESOL and Statistics, yani IFFHC. Namba 3 ni Dar es Salaam Yanga Africans ambao wamefanya vizuri. Hiyo ni kwa mujibu wa shirikisho hilo hapo ambalo wamejitenga mitaa kule ya Switzerland, ambapo makao makuu yao International Federation of Football Historic and Statistics, yani IFFHC. Na hiyo presenter Richi, mtazamo wako ni upi? Niachie katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wengi, share, like na comment.